kwa jina ni Khalfan Mohamed, na kwenye video hii ningependa tuweze kuonyeshana ama kuelekezana ni jinsi gani ambavyo utafanya subject to registration. Na hii subject to registration tutaifanya kwanza kwa ordinary level subject to registration, na baadaye tutaangalia kwa advanced level. Acha tuone ni jinsi gani ambavyo unaweza kusajili masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. Baada ya kuwa kwenye mfumo wako kama hivi, kwa hiyo baadaye utaenda kwenye kurasa, utaenda kwenye logins. Baada ya kwenda kwenye login, utaenda kwenye staff. Baada ya kuingia kwenye staff, basi utaingiza jina lako ambao ni username ama email address yako, then unaingiza na password, kisha unabonyeza login. Baada ya kuingia kwenye mfumo namna hiyo, sasa hapa tunahitaji kusajili masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule husika. Umeona? Na ili kuweza kusajili masomo, utashuka chini kidogo, utafika kwenye sehemu pameandikwa settings. Baada ya kuingia kwenye settings, utaenda kwenye ordinary level, utabonyeza, utakutana na sehemu pameandikwa subjects. Umeona? Kwa hiyo baadaye utabonyeza subjects. Ukishabonyeza subjects namna hiyo, kwa mfano hapa sasa hivi unaambiwa kwamba sorry, there is no any subject selected, please select above. Kwa hiyo utaanza kuchagua masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. Kwa mfano hapo utasema labda choose subject, utasema kwamba labda mnafundisha somo la civics, yani uraia, utachagua civics. Baadaye hapo utaandika kifupisho cha civics. Kwa mfano utaandika labda civ, alafu hapo utaandika subject in Kiswahili. Kwa hiyo utaandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nini tunasema uandike kifupisho cha somo lilo lichagua na pia uandike somo hilo kwa Kiswahili? Abbreviation huwa inatumika wakati wa unapohitaji kuprint ile mikeka kwa ajili ya kubandika wanafunzi waweze kuona matokeo yao. Na subject in Swahili hii hapa inasaidia kwenye parent report, kwamba kwenye parent report hili neno la Kiswahili ndio litaenda kukaa pale kama jina la somo. Kwa mfano civics ni uraia, utaandika uraia. Baada ya hapo na bonyeza register. Kile ukibonyeza register utaona hapa masomo yanazidi kuongezeka. Baadaye tena utasema labda kuna history. Utaweza kusema history. Hapo ukasema historia. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo kwa masomo yote ambayo unafundisha kwenye shule yako. Ukishamaliza kuchagua masomo yote, basi hapo tutakuwa umemaliza kufanya kama inavyoonekana hapa. Mimi nimeshasajili masomo yote, na kwa mfano ikatokea sasa kwamba kuna somo ambalo limetokea ukalichagua kwa bahati mbaya. Kwa mfano ukiangalia masomo yote ambayo nimeyachagua hapa, utaangalia subject, kwa mfano commerce, mathematics, biology na kuendelea. Pia kuna ufupisho wa masomo hayo, kuna somo katika Kiswahili, na pia hapo utaangalia kuna baadhi ya column ambapo imeandikwa practical. Kwa mfano ikatokea labda kuna mtihani wanafunzi wanategemea kufanya, umeona, ila ikatokea labda kwenye huo mtihani somo la physics utalifanyia practical. Kwa hiyo itabidi uje ubonyeze hapa kwenye add. Ukishabonyeza kwenye add, utakutana na neno ambalo linaitwa remove. Hiyo inamaanisha kwamba somo la physics kwa mtihani huo basi wanafunzi watalifanyia practical. Umeona? Na ukihitaji kwamba kuliondoa katika listi ya masomo ambayo yanatakiwa kufanywa practical, utabonyeza tu kwamba kwenye remove, basi itarudi kwenye add. Na kitokea labda kuna somo ambalo umelichagua kwa bahati mbaya, kwa mfano hapa labda kuna commerce, nimekosea kuchagua, nimechagua kwa bahati mbaya, pia unaweza kaidelete kwa kubonyeza hii button ambayo imeandikwa remove. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kwenye remove, utaona somo lako linaondoka moja kwa moja. Umeona?
Kwa lakini kama pia ukifuta kwa bahati mbaya, unaweza pia tu tena ukaja ukachagua hapa juu somo ambalo unahitaji kuliongeza katika orodha ya masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya usajili wa masomo kwa level ya ordinary level. Umeona? Kwa hiyo kwenye video inayofuata tutaangalia ni jinsi gani ambavyo utaweza kufanya usajili wa masomo na combination kwa ngazi ya A level ama advanced level. Asante, usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii, na pia zidi kufuatilia video inayofuata ili kuweza kuelewa zaidi namna gani ambavyo unaweza kutumia mfumo huu. Asante.